naitwa Timothy Petro Chombo, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya jimbo kuu Katoliki la Tabora, ambayo pia inajulikana kama Caritas. Sababu kama nilivyosema, changamoto iliyoibuliwa na wananchi ilikuwa ni magonjwa ya mlipuko. Sasa wataalamu walichambua kupitia ule mfumo wa mfumo shirikishi kwamba kama kuna magonjwa ya mlipuko, magonjwa, tukagundua magonjwa hayo wananchi wakasema yanasababishwa na uchafu wa mazingira. Moja ya kipengele kwenye uchafu wa mazingira, tuligundua kwamba mfumo wa vyoo katika vijiji kule kwenye vijiji hauko sawa. Maana yake kwanza tuliona kuna eneo fulani, kwa mfano tuliona kwenye kata moja, kata ya Tumbi, tulikuta kwenye kile kijiji karibu hakuna mtu ambaye ana choo. Watu wana ile utamaduni wa kujisaidia kwenye mapori au kwenye machaka. Sasa akiendelea kujisaidia nje ya mfumo rasmi huo wa choo, maana yake ni kwamba wakati wa masika mvua inakokota kile kinyesi, inamrudishia yeye mwenyewe, na wanapokuja kunywa maji wanapata magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na uchafu wa kimazingira. Sasa tukasema solution ni nini? Wananchi wenyewe wakasema, tuchimbe vyoo. Kwa hivyo unaona hatukwenda sisi na wazo la kuchimba vyoo, isipokuwa tumechimba, wametuambia tatizo ni magonjwa yanasababishwa na uchafu wa mazingira. Wao wenyewe wakasema solution ni nini, au hapa ni kuchimba vyoo. Kwa hivyo ndio sasa sisi tukaichukua hiyo kama moja ya shughuli ya mradi, kuwahimiza na kuwafundisha waweze kuchimba vyoo ambavyo vina kiwango ambao vitasaidia sasa kupunguza magonjwa. Katika hili wataalamu wetu waliofundisha hadi tukaweka vyoo vya mfano na pengine, ili kuweza kuwasaidia waweze kuiga. Na matokeo tuliyaona kwa kweli. Kwa majina naitwa Mashaka Vedastus Kasinje, ni mfanyakazi wa Caritas ambayo ni idara ya maendeleo ya jamii ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora. Katika kuboresha afya za familia, mradi umetengeneza shughuli mbalimbali ambazo kama hizo shughuli zikitekelezwa na wakulima, basi hao wakulima au wananchi basi watafikia hatua ambayo ni nzuri katika swala zima la afya. Katika swala la afya, sisi katika mradi tuna vitu ambavyo tumevifanya. Kazi ya kwanza, tunahimiza uwepo wa vyoo ambavyo ni safi na vyoo ambavyo ni bora. Katika ujenzi wa vyoo tumewafundisha wakulima, na wakulima hawa wameweza kuitikia kwa kasi kubwa sana. Wamejenga vyoo ambavyo ni bora. Muda mwingine ukiviangalia vyoo vinavyopatikana kijijini, unakuta vinakuwa ni vizuri kuliko hata vile ambavyo viko mjini. Hii ni kwa sababu ya mwitikio chanya wa wakulima. Lakini pia katika kuwa na vyoo, bado tumewafundisha namna ya kutengeneza na kutumia vidumu chirizi. Hivi ni vifaa ambavyo vinawawezesha hawa watu wanapokuwa wanatoka kujistiri, basi kabla wajafika nyumbani waweze kujisafisha mikono, ili wanapokuja nyumbani wanakuwa wako salama. Kwa hiyo kila kaya ambayo imejenga choo, basi hiyo kaya pia imetengeneza kidumu chirizi, ikiwa ni kuboresha afya pamoja na kuleta usafi. Walikuja viongozi wa Caritas kutoka ofisini, wakafika katika ofisi ya mtendaji wa kata, tukafanya mazungumzo, wakatupa maelekezo kwamba tuandae mkutano wa kijiji ambao utaunganisha vijiji vitatu. Kwa hiyo tulifanya mkutano katika kijiji cha Ifucha, kitongoji cha Miziwaziwa. Tulifikiwa na wageni wengi sana ambao walikuja kutuelekeza na kufanya utafiti pengine kwamba jamii yetu ya maeneo haya yanahitaji vitu gani. Usafi, mwanzo tulikuwa hatuelewi kwanza maana ya usafi na maana mazingira yalikuwa machafu, ila kupitia shirika hili limekuja kutufundisha usafi wa mazingira. Zamani tulikuwa hatuna vyoo, tunaenda tu polini, ila kupitia shirika hili limetufundisha, tumejenga choo cha kisasa, kamba ya kuanikia nguo, sasa hivi tunaanika kwenye kamba. Zamani tulikuwa tunaanika kwenye majani tu. Kieneza kibuyu chilizi hichi kinanisaidia baada ya kutoka chooni pale, nafika na chukua sabuni yangu. Hawa sekunde zisizozidi mbili, kisha nakanyaga, kuna maji yanayotiririka.
Hii yote ni kupitia shirika la Caritas.